Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya Oba Media Tech. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kureboot au kureset pattern kwenye simu ya Infinix Note 4. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata video zetu. Kama simu yako ilishasaulika password au unataka kuireboot tu, kama hii hapa tumeshakosea password mpaka imeanza kuhesabu hapa. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuireboot. Hatua ya kwanza unaenda kuizima simu yako. Maana uwezi ukaireboot wakati ipo on. Utakwenda kubonyeza button ya kuwashia alafu na button ya kuongezea sauti. Unabonyeza button ya kuwashia na hii ya kuongezea sauti hapa na hapa. Baada ya hapo unaachia kuwashia, inabaki ya kuongezea sauti. Baada ya hapo simu yetu italeta no command. Tenda kubonyeza button hii ya kuongezea sauti, ya kupunguzia na ya kuwashia, yani hii na hii kwa pamoja. Tabonyeza. Baada ya hapo italeta hivi. Tutashuka mpaka kwenye baada ya hapo tutashuka mpaka palipoandikwa delete all user data. Baada ya hapo tutaenda kwenye reboot system now, tutabonyeza hapo. Wewe mwambie watu wa YouTube wataanza kushangaa lugha gani hizi zinaongeleka huko. Nyama. Kashaanza kurekodi. Muda. Tulia, mayumba. Wewe. Ende mbili kwanza. Kabisa. Na nitambua ukiniangalia kwenye kwa simu. Mosi.
Itaonekana vizuri. Tukiana shilingi ngapi? Naonekana mimi sinaangalia ni huko. Kwani naangalia huko hapa ni. Bora gani mwambie kelele wewe na. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Mpaka hapo simu yetu inaonyesha kwamba ni tayari imesharibotiwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante.